Unataka Diana Rose? Unakwangu umesoma nini? Sikiza Aleko Pepe. Sikiza. Anakwanga amesoma nini huyo mwanamke? Mimi sikukuwa nimechokoza huyo mwanamke Peter Kioi. Ah, sikiza. Sikumchokoza. Mimi hata sina shida na Diana. Diana Rose unaweza mkanyanga mpaka kesho. Nimekuja tu hapa for 2 minutes niende. Aleko Pepe. Yes. Yes. Kuna meza unatingisha, kuna meza unatingisha iko na expensive drinks. Ina meza unatingisha iko na expensive. Uh-huh. Yes, there is a table that you are shaking that has expensive drinks. Usidanganye na watu na wao marafiki, unaona kama ni marafiki na utakuja utuitishe msaada. Si unaenda kwa kibogoyo sahi? Sasa sikiza. Mimi sikukuwa na shida yoyote Peter Kioi na mtu. Sikukuwa na shida yoyote Peter Kioi. Diana Rose alianza peke yake. I never had any problem with Peter Kioi. Nimekuambia ubaya na usikizi, nimekuambia naweza charaza Diana Rose the whole year. But lakini eh, niko alafu na Pesh na JB wana report account yangu kwa ile mchango nafanya yenyewe. Hii ni daktari aliniandikia 122,000. Kwa nini Pesh na JB wananichokoza? Tulia wewe, achana na hao vicha, usituambie kuhusu vicha. Hao ndio vicha wa TikTok. Kila soko iko na wazimu. So sikiza. Wewe kitu utaacha ni moja. Wachana na familia ya Otoma. Sikukuwa nayo na shida. Yeah. Mimi hata tulikuwa tumemaliza. Mimi niliulizwa swali na nilikuwa nataka kutoka kwa hiyo nini? No, nilikuwa nataka kutoka kwa hiyo kesi. Kila sana shindwa nikiambiwa mimi ndio nilileta huyo mama hapa TikTok. Unanielewa? Kila sana nishinda nikiambiwa nileta huyo mama hapa TikTok. Mimi nilikuwa tu kwa dentist polepole. Nilikuwa kwa dentist polepole, hata sikukuwa na shida. Aleko, sikiza. Aleko unaongea sana. Wewe utaki kukubaliana na mimi, wachana na familia ya Otoma. Unaweza achana na familia ya Otoma? Hiyo tu. Sawa. Peter, kwa huyo mwanamke ashai kukuambia kwa hizi kesi zake, ashai kukuambia kwa yeye ndio maana nilifukuzwa kazi. Ashai kukuambia? Ulifukuzwa bila kula, waja kupayuka, bila kupiga mdomo mingi, si uongee tu vizuri. Ndio nakuuliza Peter. Saa hii Peter, mimi nilikuwa nafanya kazi. Ushaiambiwa juu ya kesi ya hiyo familia ndio nilifukuzwanga kazi? Ushaiambiwa? Sasa tuelezee bila kupiga duru. What happened? Unaona venye watu wanakujanga hapa TikTok, wakishakuja hapa TikTok wanafanya nini? Wanaongea compensation na nini? So mimi nilienda nikaongea. Mimi nikaripotiwa venye vitu nilikuwa naulizwa, nikaambiwa mimi mwenyewe nimekosea mlemavu hapa Kenya. Unajua hivyo? Sasa sikiza nikuulize. Unajua hivyo Peter? Katika hiyo mwaka yote Peter, unajua kuwa sina kazi mpaka saa hii Peter? Unajua hivyo sina kazi? Wewe, haya tuanze hapa. Wewe ulikuwa umerekodi hivyo. Mimi sina shida na yeye. Mimi I am addressing Diana Rose. Leave me to address Diana Rose in peace. I am addressing Tawa, Diana sasa, Rose. Alebo. Na Josh na nini? Allow me to address Diana Rose. Venye nilikuwa naenda kwa Diana Rose. Allow Aleko me. Aleko babe, nadhani wewe ni mwanamke mwenye uko na akili timamu. Tunaweza ongea, acha kunikombanisha. Umesikia hata kama naongea juu ya Orecho. Naongea juu ya Diana Rose. Na Pesh Musa. Nimekuja kukuambia. Umesikia? Nimekuja kukuambia hivi. Nimekuja kukuambia wewe kwa maneno yako na vita zako, wachana na familia ya Otoma. Nani? Peter Kioi. Umepanda hapa juu kwa heshima. Mimi niko na heshima mingi sana na kupa heshima yako. Unanielewa? Mm-hmm. Mimi nili-explain tu kitu ilifanyika. Umenielewa? Nikamaliza ku-explain. Then Diana Rose kaniingilia. Saa hii mimi, I am not addressing Otoma. I am not addressing Rachel. I am addressing Diana Rose. And I'm addressing Pesh Musau na JB. So, katika hiyo wakati, kuna jina ya Rachel iko hapo? Unielewi, wacha kujifanya kichaa na wewe si kichaa. Mchana umegaslight na ukaanza kufanya Diana nani ya kuwa trolled. Nimekuwa kwa hiyo life. Mimi? Nani ya kuwa trolled? Mimi, wewe, Peter Kioi. Mimi nilikuwa kwa dentist. Uliza anybody atakuambia nilikuwa kwa dentist.
Nashinda nikitumiwa, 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 nashindwa ni nini? Kukuja, naulizwa, mimi ndio, mimi ya Lego babe. Mimi ya Lego babe ndio nilifanya nini? Nilileta huyo mama hapa TikTok. Mimi ya Lego babe. Mimi nili-explain. Kenya nili-explain na ikaishia hapo. What else do you want from me? Peter Kioi. Can I ask you? Very well. Uh-huh. Are you the autonomous? Allow me to be. Mm. Peter Kioi. Wacha ni address na yana Rose pole pole. Angalia. Are you a lawyer in that family so that you can be called to explain about a family? Are you a lawyer in that family? Wachana na hiyo familia. Wacha. Peter Kioi, nakupea heshima yako, nipe yangu. No, nakupea heshima yako, nipe yangu. Nakupa yako, nipe yangu. Nakupea heshima yako, nipe yangu. Desperation yako usipeleke kwa familia yako. No. Peter Kioi, nakupa heshima yako, nipe yangu. Tafadhali. If you want me to respect you, then if you want me to respect you, wachana na familia yako. Yes, nakupa heshima yako na unipe yangu. Allow me to be. That, I allow you to be, but achana na Rachel. I am not. Listen. Unaona, Peter Kioi, kama uko na akili, pia mimi niko na akili. Unanisikia? Umesikia? I'm not a child. Hakuna siku yenye nisha kuja hapa nataka kutroll huyo mama. There is no day. Hata leo nilikuwa na mdefend. Ndiyo huyu Diana Ross akakuja akasema ujinga. Hata leo nilikuwa na mdefend kwa hiyo live. Mpaka nikaambiwa nishukishwe juu nilikuwa na mdefend. Wewe kama ujui the man of the story please. Unaona Peter Kioi venye unaniattack. Hivi usiku ndiyo hata kama nakuanga nimelala. Hata kama sijaongea anything. Nakuanga na mshwanga usiku. Wewe, tumeambiwa wewe ndio umepigia Recho. Sijui nini. Anywhere. Huyo mwanamke sijawahi muaddress Peter Kioi. Tangu kazi yangu ipotezi ya huyo mwanamke. Allow me to be. Heshimu mimi venye nimekuheshimu. Allow me to address the people. Nilikuwa na address watu wengine Peter Kioi. I was addressing other people. Not even that no. One, please. Wait. Apana. Can I talk the way you are talking? Can I talk? Wacha kuongea mimi. Nakuuliza. Explain to me mali nimekuattack. No, but mimi nasema unatakaje kutoka kwangu Peter Kioi? Unatakaje? Mimi unajua saa zile nilikuwa unajua mtu ameniguza wewe Diana Rosa ameguza. Unaona Peter Kioi kuna time nilikuja hapa. Nikaomba usaidizi. Ni unajua kuna mtu alinipatia usaidizi juno. Juno kwa nini sikuwa ipewa usaidizi? Niliambiwa mimi ndio nakuanga the cause of control huyo mama. Sikuwahi ongea. Leo unataka kuja hapa, mimi nilikuwa nimenyamaza tu. Hata sijaiongea juu ya huyo mama. Sijaifungua live kumuongelelea. Then you come here, you attack me, yet you don't know the story. Pare Peter Kioi. Venye mimi nakuheshimu wachana na mimi. Sitaki story ya huyo mama na sitaki story ya familia yake. Allow me to be. Lego babe, tell me allow where me I have attacked you. Tell me where I have attacked you. Wacha kuniambia allow me to be. Niambia mahali nimekuattack. Unatakaje? What do you want then? Peter, what do you Sikiza. Want? The last time, number Peter, one. Peter, Peter, Peter the last time wacha wewe mwenyewe ulienda na account yangu. Unataka kwenda na hii pia. Because Peter, Tiendi I am so quiet. Yo. Na kuheshimu. Allow me to be. I told you the same thing. Wachana na hiyo familia. Kiza, Peter, mimi si mtoto. Wewe si mtoto. Mimi nimekuambia, I am addressing JB, Pesh, na Diana Rose. Is, do you have a problem with those three people? Allow me to be. You can address them mpaka asubuhi. Allow me to be. Okay, go. If you respect me, I will respect you. There is no day. Okay, go. Na Peter Kioi hiyo wacha nikuambie hapa. You understand me. I am a woman. Mimi pia nilikuwa na watoto na lea. Imagine nilidropiwa job juu ya hizo nini. Na squeeze, sikuwa nataka maneno Peter Kioi. Mimi nataka kuclear jina yangu. Mimi, I no longer associate with those people.
Mimi nataka kuclear jina yangu na waniache. Na everybody mwenye anaongea juu ya huyo mama anitoange kwa mdomo yake. Unaona hata wao wamama walisemaje ati mimi ndio nililetanga huyo mama hapa nini TikTok. Unasikia kila mtu ananiwekea mimi lawama. Sasa hii wewe unaniambia na kila mtu ananiwekea lawama mimi ndio nilimleta. Mimi I don't want to associate with those people. Wawachane na mimi. If they won't address me, I won't address them. Alego, allow me to talk to you as well before vile umeniongelea tu pia wewe jamaza niongee. Na usinikatize. The fact that you are saying you are not associating yourself with them and yet you can go to live stream to explain that Otoma had kids due ABCD about the family, that means you are a hypocrite. Sio mimi niliexplain kwenda huko. Kwenda huko sio mimi niliexplain. Si ni ule Mwakio ndiye alinini? Mwakio si ndiye alipiga simu? Mimi ndio nimepiga simu. Mimi Mwakio nimempatia hata namba. Nimesema sitaki sina hata namba. We, usiniweke nini, usiniweke la mamasi yangu. Mwakio, enda kwa Mwakio muulize mpaka namba pali alitoa. It is not me. It was not me, Peter Sawa. Kioi. It was not me. Sawa, skiza. It was not nani me. Alisema akona, nani alisema akona mtoto msichana? Skiza. Nani, huyo Mwakio alisha pigia mama mwingine wakaambiwa akona twins. Twins. Umesikia? Kuwa Otoma kona twins. Alishaambiwa. Mimi nilimwambia, mimi Kenya najua ni mtoto msichana. Twins, I don't know. That is how nilijibu. Makosa yangu iko wapi? Iko wapi? That is how nilijibu wapi makosa yangu. Na nilipanda hapo juu kama wameshapigia mpaka sijui nani. I actually don't know wenye walipigia. I actually don't know wenye walipigia by the way. Okay. Unasikia? Okay. Okay, skiza. Sasa skiza. Umesema uji associate na wao. Sasa, just leave the family alone. Hata ukiitu usi explain anything. Shugulika na ya kwako na Diana Rose na Pesh na JB. Sawa? Iyo wendi ninakush. Umepanda, nilikuwa na shugulika na shuguli yangu wendi ulipanda. Apana ni kwa sababu you are a hypocrite bana. Unaendaje kupanda kwa life. What is a hypocrite? Who is a hypocrite? Kama mimi ndio niligeukiwa. Kama mimi ndio niligeukiwa. Who is a hypocrite? Kila mtu kwa hii app ni hypocrite. Sasa sikiza Alegobebe. Alegobebe mimi nakusikiza lakini unanishautia. Sikiza. In fact nikitaka kushautia una sauti kunishinda. Sikiza nikwambia. Hakuna Peter Kioi. Peter Kioi tumeelewana na wewe vizuri. Tumeagree na wewe vizuri. If you ever ever unipate nikiongea juu ya huyo mama, niambie Alego, ulisema uongei na umeongea. That is now come and attack me. For now don't. Sawa. Hiyo tu, I will not attack you now. Hata account yako tena, hata I am sorry for the other account. Siendi na hii, lakini nimekuambia, tumemaliza hiyo story. Hiyo story imeisha juu, niko na nini, saa ine na nusu. Niko na 6 hours, nataka kuaddress hawa wa mama watatu. I have 6 hours Tawa. To address them. How address wao? Sawa, kuna kitu ingine? Mi sina shida na wewe. Shida yenye niko nayo ni venye ulivunjanga simu yangu huko wai nilipa. Ya pili niko na mchango ya meno yangu naomba unichangie. Sio uniambie vitu mingi hapa niitishe namba, unichangie hii meno yangu. Wacha nikujibu sasa wewe mbweha sasa. Juu unataka kuniingililia sikiza. Number one, kwa simu yako watu walikuwa wanasukumana. Ukasema ni mimi ndio nimekusukuma. Hakuna evidence kuonesha mimi ndio niliangusha. Sawa, namba 2, meno si kukungoa, na mimi sio baba yako. Nikitaka kuchangia atakuchangia kwa hiari. Wewe si mtoto wangu, unasikia? Utachanga. Nani? Mimi huwezi lazimisha. Mbweha wewe. Unaona na wewe ni chizi, hata mimi ni chizi tu kama wewe. Mimi Lego beba na sasa hivi nikitaka kusaboti kile kitu yako. Mimi nakutambua na kuheshimu. Mimi nakutambua na mimi nakuheshimu na unajua hivyo. Hakuna pali tushai kosana na wewe. So kitu kidogo isifanye ukosane na mimi. Na mimi sina ubaya na wewe. So for you, mimi najua nimekuambia. You will not hear me talking. But wacha tu ni charaze wale wa mama watatu. Allow me to do that. Yes, nimesema fanya hata natangaza kwa hii live. Pesh, JB na Diana Rose wakikufa, mniite niweke road trip ya furaha. Nitoke tu mpaka tunaenda mpaka nini ama zitachomwa huko zitupwe huko. Hizo vitu si zitachomwa zitupwe huko. Ya furaha.
zitachomwa huko, zikufia huko, zinataka kutuambia nini hizo maumbwa ng'ombe hizi? Hii nyingine yenye inakaa kama balloon, hii mjinga inakaa kama balloon, hii mjinga mwingine inakaa kama balloon, imeenda ikakula ikakula. Waje nikucharazie kwa maana inaonyesha wewe ni kelele, napiga ujuku kucharaza. Sikiza nikuone, nikufunze sasa. Enda uliza Diana Rose, mbona alipanua miguu akiwa na 11 years akakuliwa na ule uncle yake. Number 2, uliza Diana Rose, kwa nini aliolewa kama second wife na yeye alikuwa asaye anajiita ako na aende alikuwa first wife, akaolewa, aliolewa kama extra, bwana yake alikuwa anamuoa. Number 3, wachana na game wewe kumanyoko. Ni nini shida yako na wewe? Twende. Guys, tap the screen yawa. Muulize Diana Rose. Muulize Diana Rose. Ni kwa nini wakati bwana alikuwa kwa nyumba, yeye alikuwa anaenda kukulwa kwa msitu. Muulize hiyo maswali. Muulize Diana Rose. Ni kwa Ako na hata kuma inakulwa. Hiyo kuma inakulwa. Sikiza. Sikiza. Muulize ni kwa nini bwana yake after kumweka kwa nyumba aliwahi kumfurusha usiku, akakula mwanamke mwingine kwa hiyo kitanda. Muulize Diana Rose maswali. Muulize ni kwa nini alipoenda US alisingizia familia kwamba imemrep, mwanaume mwingine amemrep ndio apate asylum yenye hajapata mpaka sahihi. Muulize Diana Rose ni kwa nini anatoanga aliwahi shikwa akatoa nguo uchi akakimbia akashikwa akiwa ameshika panga US. US da, nani akapelekwa kwa hospitali, mtu alimtoa huko, wewe uko na mapengo na kaba ya mbuzi. Sasa sikiza, Diana Rose alishikwa akapelekwa kwa shule kwa hospitali, na mtu aliandika barua atoke hapo apatiwe watoto akae na wao, ilikuwa ni Okaro. Okaro ni anakuanga amesimamia Okaro leo akiweka, ndio maana Diana Rose hizi address Okaro leo Okaro achukue kalamu aandike hivi, ni hivyo imeisha. Muulize Diana Rose ni kwa nini bwana yake alikufa huku Kenya na akashindwa kumzika. Muulize ni kwa nini aliacha mtoto miaka 6 bila kulea, dada yake ndiye alikuwa analea na hata ajiunga ni pesa ngapi. Muulize Diana Rose ni kwa nini ikifika wakati wa baridi kichwa inalipuka anakuwa wazimu. Muulize Diana Rose ni kwa nini alikuwa anakuliwa na mabenteni wawili wakati mmoja na hapo anakuwa satisfied bado. Uliza Diana Rose mpaka sasa hivi. Kwa nini yako ana unfinished projects kuanzia A mpaka Z? Hakuna siku ameifa ulisha moja hivi. Moja. Muulize Diana Rose, mbona watu wakwao wamemcut off? Hata sitaki atakangi story. Muulize hizo maswali sasa. Nimekupatia hizo. Kwao tunajua wa mtaki walisema yeye ni mwenda wazi. Sasa nimekuambia. Hata kwao sasa wa mtaki. Nimekupatia hint ya kucharaza. Sasa wewe enda ucharaze. Sawa kioi. Nini? Mtu anagonga? Yaani Diana Rose uko na nini? Uko na adui wengi, hata we mwenyewe ni adui, adui wako. Yaani Diana Rose, you are an enemy to yourself. Mi hata si umesikia venye Peter amesema. There is no need of me even addressing it. You have heard what Peter has said. Hebu kuja kwanza uzike bwana yako. In fact, ni kama nini? Bwanako anakuchia no. Unajua wewe sikuamini, bwanako anakuchia no. You can do anything. You are a woman who can do anything. Yani, unatafuta jezi ya Gor. Jezi ya Gor 2500 iko. Jezi ya Gor ni 2500. Naona ya Gor ukiandika nitaona. Lawyer mgani? Diana, unataka kunipeleka kwa law? Sikiza, ukitaka kunipeleka kwa lawyer, hata mimi siku hizi siogopi. Ati lawyer makachieta. Diana, wabe wanmanagi lawyers ka? Tuko na lawyers hapa Kenya, si ati hatuna ma lawyers Kenya. Tuko nao. Ukipenda uniandikie ginene,
ukipenda niandikie barua kutoka huku mpaka huku, utume watu wakuja kunishika. Sisi tumelala nini? Langata women hata tushazoea. Yani ni langata hapa women tu, hapa langata women tu. Hapo tutalala na tutoke. Wewe si kama sisi, Diana, we are hustlers here in Kenya. Kenya ndio inaitwanga landi ya mawe. Shamba ya mawe, kwanza Nairobi. Mwanamke yote anaishi Nairobi, mwenye amefunza mtoto mpaka university na mwingine ako secondary. Anaheshimiwa hapa Nairobi kama mtu anaheshimu nini? Ngoda ya mama yake. Hapo unataka kuniambia, unataka kuniaddress. Dana ni manga. Huyo huyo mamanga wa Facebook hapa ametoka Facebook amekuja hapa kutu address hapa na kutupatia ujinga na kutupeleka na ujinga hapa. Dana Rose Parenia. Ano kanambasi ni tafuta wakongwe wenzako, tafuta wakongwe wenzako. Guys, tap the screen and love emojis. Tafuta wakongwe wenzako, ukae ujipeleke mkutano. Wakongwe wenzako, wachana na watu. Diana, look for a life. Kapunye, just look for a life. Nimekuambia vizuri Diana what you should do to yourself. Katika hiyo nyumba yako hiyo yenye nasikia ati yenye ulipi rent umesaidiwa na government, hiyo yenye government wamekupatia, hiyo nyumba government wamekupatia, hiyo nyumba hiyo government wamekupatia. Fanya hivi. Tafuta a space yenye unaweza fanya nini? Unaweza tafuta venye ginene. Unaweza tafuta a prayer room, war room. Inaitwa war room. Unaona hiyo war room? Wachana yako hata si prayer, yako hata ni prayer imeshinda. Yako imeshinda prayer kabisa. Guys, na musisahau niko na bili ya 122,000 kulipa ya hospitali. Madna presidali nipatia 20,000. Tunaendelea tukichanga. Pesh musau na huyo ng'ombe mwingine. Pesa ya nini? Ya dentist nitachanga hii TikTok itafika. Kama bado umekaa hapo umekalisha hiyo kuma yako yenye nataka kudivosiwa hapo. Sawa sawa. Sawa sawa. Umesikia Pesh Musau na JB? Hao wenye mwingine nywele imeanza kwa God Nyare hapa. Hiyo yenye kwanza huyo mwenye kiparangoto, huyo nywele imeanza hapa. Hiyo ya nywele yako imeanza hapa wewe kiparangoto. Wewe. Nikome kama venyu nikoma matiti ya mama yako na siruaru ya nini? Ya baba yako na kila kitu. Mimi usikuja kuniaddress tena, ujai niona nimekuaddress. Hizi meno zitatengenezwa hapa TikTok whether you like it or not. Guoka ni. We mwenye, mnyinyi wenye saa hii maisha imewalemea huko majuu. Simukuje muishi hapa Kenya mukwe kama na mama wengine. Wewe Pesh na JB na Diana Rose, musiwaijipima na wanarauka saa 9 ya asubuhi, saa 9 ya asubuhi. Wanawake wako kwa masoko, wako Kikomba, wako kila pahali, wanafanya makazi. Nyinyi wote hapo mumekaa chini mnalipwa na government kulea watoto wenu. Wamama wenyu wako hapo Kenya wamewashinda mara 10 mara 100 umbwa hizi takataka hizi. Ng'ombe hizi. Alego. Kaona kwa nyama tinji. Korea matich, ganje titaketi aketi ya wiyo kaki yenyo. Korea matich ipitha. Love emojis. Imora mama na imora. Ati ni mtu anapeko tere hapa. Tulikuwa tunaishi hapa na amani hapa TikTok and those YouTube scam. Umeflash. Tulikuwa na amani hapa TikTok. Tulikuwa na amani vizuri sana. Vizuri sana tulikuwa na amani hapa TikTok. Alafu kukaletwa hizi ngombe za Pesh Musau zikakuja hapa kuharibia genuine cases. People who have come here. Watu wanakufa kwa sababu yenu nyinyi wa mama wawili. And mimi naomba na nitaomba kuwa nyinyi dawa yenu iko motoni, Pesh Musau na JB. Dawa zenyu ziko motoni. Yani hata naomba hata moja ya familia yenu ishikwe na kansa ndio mjue kuwa watu wanaweza changa pesa umbwa hii gasia takataka hii. We hata saa hii ukishikwa na nini? Ukishikwa hapa saa hii na inaitwa nini? Ukishikwa saa hii na shida,
Eh? Utaambia nani hapa sahi? Utaambia nani hapa? Utaambia nani hapa sahi ukishikwa na shida? Uwezi ambia mtu, utaambia nani? Hii mezini. Hmm? Who will you tell? Sahi hata mkitaka kusaidiwa hapa, hamwezi saidika. Can you think that, mufikirie kwanza nyinyi JB na Pesh. Fikirieni kwanza, mutumie hizi akili zenyu zenye ziko na supu. Wenye waliwatuma, waambie kuwa Pesh, hii dunia ni duara, haujui ya kesho. Those people who are hapa una frustrate, utawa need next time. Hapa mnashinda mkifrustrate watu hapa kwa TikTok. Ati mtu akichanga hapa nyinyi mko hapa. Mtu akichanga hapa nyinyi mnafanya kazi ya kuripot. Mbona msije mkaenda mkaripoti hizo mkundu zenyu pia huko? Eh? Mbona msije mkaripoti hizo mkundu zenyu pia huko majuu pia? Eh? Nyinyi wenyewe hata inafaa tuwaripoti kwa nini? Kwa German Embassy kuwa mnashindanga usiku yote kwa TikTok instead of looking after children. Si mnashindanga hapa TikTok instead of mwende mwangu mungoje watoto. Eh? Si mmoja hapa anakuwa divorced juu mwanaume amechoka na wewe na kelele za TikTok na hakuna kitu unapata huko. Wewe mwenyewe unakonda tu kila siku. Na nywele yenyewe umeongea mpaka nywele imeshafika kwa patu hii ikae, chunyu ikae. Nywele yenyewe ishaanza kufika hapa. Ukiona ule mwingine na hizo glasses zake, ukishamwona hivyo na hizo glasses zake na wigi yenyewe inakaa kama Odwinyo. Wewe hata Odwinyo unajua inakaa aje? Chiadhni, guoka guoka mejenga. Tarengech, guoki ario modak ginenegi. With Chiadh. Nyinyi ndio mnasema watu wasiende hapa Mboka na wewe juzi ndio uliweka hapa game. Ulitoka na nini? Ulitoka na coins ngapi? We, kwanza mwanzo tafuta nini? Ye nini? Iyo wig hata ulinunua wapi? Hata wig ya Dubois hatuna wigs mbaya mbaya kama hizo kitu navanga kwa kichwa yako. Eh? Hata nyumba ya Akuru, Akuru ile Akuru, nyumba ya Akuru hata ya Oliktiga yenyewe. Unajua Oliktiga ni nini? Hanyinya. You are just an impress of Hanyinya. Hanyinya is a bat. You know what a bat is? Eh? Wewe tu you are a bat. You look like a bat. Ni ile tu Mungu alikupatia kala yellow popo. Lakini if you are black, you are a very ugly lady. Guogni. Sura yenyewe inakaa kama thwogo. We na Hanyinya mko class moja. Wewe unajua Hanyinya ni nini? Uliza watu Hanyinya ni nini kwanza. Eh? You are just things that yenye kikuja kukaa hapa Kenya. You are nothing. Wamama wenu wanaishi Madare na watoto wao hapa Kayole, wenye tunaishi hapa Kayole. Tumashinda times 10. We are women who work hard. We work hard here. Sisi hakuna mpali utaenda kunini? Utaenda kuambia serikali itakuambia tio uko na watoto watano, wacha tukupatie 20,000 kwa kila mtoto. We don't have. Hapa ni uamuke asubuhi, wengine wanaenda kuuza omena, wengine wanaenda huko nini? Kikomba. You come and see how women are working here in Kenya. Come and see how women are working. Women who are better than you, better off than you. Ajagani unakaa majuu na ati umekaa kwa nyumba ati serikali inakulipa ati kungojea watoto. Tarngech, kwenda huko umbwa hii gasia takataka. Haujui shida ya kukaa na mtoto? Hamujui shida ya kukaa na watoto? Do you know? Haujui? Utajuaje shida ya kukaa na mtoto? Hmm? Utajuaje shida ya kukaa na mtoto wewe? Utajuaje shida ya wamama wanapitia hapa nini Kenya? Yeah? Na kuna wale watu wako na pesa. Kuna wamama wako na pesa, kuna watu wako na pesa. Pesa, yani ushaiona pesa yenye iongei na ujue pesa ipendi kelele, pesa luoro koko. Eh? Wajaluo tunasemanga pesa luoro koko. Pesa ipendi kelele. Wale watu wako na pesa hii TikTok they never talk. Wakitaka kukusaidia they normally help. Na watakuja wakuulize, eh, ulikuwa nasemaje? Eh, I will pay. Pesh Musau. Na mjue hata university ya mtoto wangu ililipo hapa TikTok. Ulikuwa wapi wakati yo report namba yangu umbua hii gasia? Kuna watu wako na mnini? Wako na pesa hii TikTok na hawaongeangi? They are just quiet. They are people who watch us here. They are the people who make this TikTok to be. They are the people who went outside the country and they know that waliwacha watu nyuma. They are people who went... Iyo majuwe ulienda na nini? Na mwanaume akikupeleka.
mwanaume ndiye alikupeleka majuu. There are those people yenye kutoka hapa majuu ndio waende majuu, walitumia sweat and people sweated for those people to go, and wanarudishanga shukrani because watu wenye walimnini waliwasaidia saa zingine hawako, but wanaweza rudisha shukrani kwa ule mtu amemit. Unanielewa? Mimi kuna mtu hapa mwenye babangu alimsomesha shule na alikuja kuniambia sante na 50,000 nilipia mtoto university. Na kuna pesa naongei na ako hapa TikTok hata bado hapo hapa sahi. Wewe unakuja hapa, you don't have money, you have nothing. Wewe Kenya uko nayo ni certificate ya kutuambia ati mko na mabwana US. You mabwana mabwana nini? Germany na wapi? That is the only thing that you have. The only thing that you have are children that wewe ni mtoto tu ndio imekuweka huko, nothing else, nothing else. Unajifanya hapa ati uko majuu. Wewe sahihi, kama wewe uko majuu, mimi afadhali juzi hata ile last month at least, eh, nilipata ka job kengine hapo, alafu nikabebwa na serikali ya Kenya, at least nilipanda kandege nikaenda South Africa. Wewe tangu ingie Germany, tangu ingie Germany, na hiyo ndege ilikutoa hapa JKIA ikakurusha hapo Germany. Kuna nchi nyingine umeenda isipokuwa hapo yenye umekalia hapo, umekalia hapa na kukuja kucharaza nyanya na nywele imefika kwa teri wogni PRDN. Eh? Wewe mwenyewe nani aliwaambia wewe? Si nani alikuambia uende uolee na mtu mwenye hawezi kukupatia mboro mzuri? Eh? Wewe shida zenyu, mimi nilimalizana na shida ya wa mama wa inje, mimi nimemalizana na shida zenyu. Shida zenyu kwanga moja ni ile tu you lack, muna lack mboro tu, hiyo tu. Na unajua mwanamke mwenye ana lack mboro na ana lack kutombwa vizuri ako na makasiriko 24/7. Si hata ujaribu wende ulambwe kuma, at least ulambwe kuma uwekwe na nini? At least ulambwe lambwe kuma. Wewe hata sio de. By the way, mi nakuanga na kadem kako kasupu. JB na Pesh, amwezi hata fikia demu wangu. Na ule Diana Ross ile inakaa kama ukianza kubeba mguu, wewe Diana Ross hata ndio mtu wa kubebe tu mguu aweke hapa. Si atakuwa amekufa. Na hata ukiambiwa weka dog style, si utakuwa ni aguok. Si utakuwa uko na nini? Si hata matako itaziba, hata hatutaona kitu yoyote tarenga jini. Hapo unakuja kuniambia nini? Na nimesema nimemaliza. Hizi meno zangu saa hii, nilienda ndio hii bili ya leo ni 122,000. 122,000. Na hii 122,000 presida mwenyewe, presida Nyako herself, Iluongo ni Nyako Polo, Nyasa kwa herself, Nyamini Nyakoko herself has given me 10,000 shillings. Wewe umenipatia nini kwa maisha yako, umbwa hii gasia takataka hii? Wewe umenipatia nini kwa maisha yako? Wewe umenipatia nini kwa maisha yako? Derngech, guoka ni dhano. Umenipatia nini kwa maisha yako, umbwa hizi gasia? Hii kitu na hii elephant yenye inakaa nini? Hii elephant kwanza. Alafu inakuja inani address elephant, a whole elephant. A whole elephant. Wewe elephant. Fanya hivi wewe elephant. One thing. Addressers, kama uko na place ya kuenda kuita kwako, wewe unaishi majuu. Addressers, kama uko na boma yenye umejenga, kama wanawake wanafaa kuongea TikTok, we know them. Those people who are supposed to talk, those women who can wakikohoa, anaingia kwa swimming pool yake, akikohoa, anaingia kwa sauna yake, akikohoa, ako ndani ya V8. Wewe unaongea kama nani? Mi afadhali mimi sina. Mi naishi Kenya, mimi sina. Lakini umeshindwa na wanawake wengi hapa Kenya. As mimi the poorest, mimi ndio sina pesa hapa TikTok. Mimi mwenye Lego babe nimekushinda mara 20 mara 10 times because mimi na hustle. Mimi ni hustler.
mimi na hustle kutafuta pesa. Eh? Wewe ulikuwa na mimi wakati wewe ni mwanamke hujaona shida, nyinyi hujaona shida hapa. Kama Diana Ross unakuwa kama ulirepiwa, kama ulirepiwa kama uko msichana, at least wewe ulirepiwa na watu unajua. Eh? Mimi niliwekwa, anko yangu aliniweka kwa nyumba, alafu ananirep kila siku. Wewe ulikuwa wapi? Wakati nilikuwa nafanya kazi ya house help narepiwa kila siku. Wewe ulikuwa wapi umbwa hii gasi atakataka? Unakuja hapa kwa address nani? Unani address kama nani Diana Ross kwanza wewe? Unani address kama nani? Mwanyuguo kaguo kani? Neki rachi, mwakuangi rachi, rachi, iraracha omenda we. Pesh na nani, ule yelo, hizo yelo popo mbili. Nyinyi hata mungepakwa hivi tu kiwi tu. Mchukwe tu kiwi mpakwe tu. You people are, you look, you are, yani hakuna, atuwezi kukulinganisha. Uchaliki kubwago nyitindo nochimu. Unaangawezi levi tu zinaambianga watoto. We, usipokula nitaita nani? Wewe ni hizi levi tu, usipoita tutaita Pesh. Usipokula tutaita, wewe you look like that, kuchukua kiwi tu ujipake, ujiangalie we mwenyewe. Chukua kiwi ujipake, ujiangalie we mwenyewe terni. Guoka, guoka ni. Nyanya mzeni wewe. Waambie wakuja, kuja, mimi natasimama hapa, one man standing. Na yellow popo hapa mnajifanya hapa. We mwenye nywele yenye imefika hapa. Nywele tu. Because umechukua shida za Wakenya zote. Umeka kwa roho. By the way, do you know what makes a woman old? Yani nini? Unajua kwa nini unakuwa mzee? Because umechukua shida za kila mtu umeka. We, mimi niko 41. Naingia 42 in the next 2 months time. Eh? Lakini shida zenye mumeka kwa akili haizi kuruhusu kwa yangu. We mwenye unakaa hivi sayote. Eh? Anachanga wapi? Wanachanga wapi? Wako wapi? Ripoti ni namba. Nyahapie karitho. Oritho nyofo. Opie kotere. Ongonyo piere. Ongonyo lunde. Ngonyo feri. Guogni. Dikucho. Tafuta kenye munaweza fanya by the way. Wewe mimi ningekuwa hapo naishi hapo majuu na mwanaume ananingojea. Mimi natamani tu mwanaume mwenye ataniambia, "Alego babe, na I want mimi natamani tu mtu ataniambia hata siku moja, I want to pay your rent for 1 year." Sijaipata hata mtu mmoja ananilipia rent. Wewe hapo unaishi rent free, alafu unakuja hapa kuongea hapa ujinga. You don't even know what it is to pay a babysitter in Kenya here. Hata tukupatia babysitter saa hii na hao watoto wako. Saa hii, truth be told, wewe Pesh Mosau na hiyo ngombe nyingine. Saa hii, tuwalandishe hapa Kenya. Hapa Kenya. Tuwaweke tu hapa, wacha hata mbali, tuwaweke tu hapa pipeline. Kwa hizi nyumba za single room. Tuone kama mnaweza hata ishi, hata mwezi moja. Hata mwezi moja tuone kama nyinyi mnaweza ishi, hata mwezi tu hivi. Eh? Alafu, mimi si kuambia mtu atoke hapa Kenya, alafu aende aolewe na mzungu mwenye ako na nini, mboro inakaa kama sausage mbichi. Mimi si kukutuma. Wakati ulikuwa naenda kujiwekelea hapo kwa mwanaume, mimi nilikutuma, tulikuwa na wewe. Lack of mboro ni kwa sababu wewe uliamua kwenda kuolewa na nini, sausage mbichi. Alafu, unakuja hapa kutuwekea saa zile yeye mwenyewe. Unajua mzungu mwenye ako na mboro, hata hizo veins haziwezi simama, hiyo mboro isimame. Hizo ndio vitu zinawasumbua. Nyege imejaa kwa kiuno zinawasumbua. Wewe, Pesh na huyo ngombe mwingine JB plus hiyo elephant. Hizo nini? Hizi hockey stick mbili za Germany na hiyo elephant. Eh? Fanyeni hivi. Rudini Kenya. Mukisha rudi Kenya, tuwapatie wanaume wenye wanaweza watomba. Yani kila mtu akae kwa nini? Kwa place yake, eh? Tuwapatie wanaume wenye wanaweza tomba vizuri. Eh? Mutombe karibu like 1 week. Alafu vichwa zenyu zirudi factory setting. Eh? Then you will know what you're lacking when you're staying outside the country. Because it is very well, unaishi majuu lakini akili yako haikai majuu. Eh? Mbona mnangangana na wamama sisi tunaishi Kenya jamani? Mbona mnangangana na sisi wa Kenya? Si nyinyi mko huko mnangangana kunini? Hmm? Wamesema tap the screen. Na mu gift. Tap the screen kwanza. Na mtume pesa.
na mnifollow. Guys, tap the screen.